Hii ni makala fupi inayomhusu kijana mmoja wa Kizanzibari mwenye uwezo wa kucheza kabumbu. Faisal Salum au Feitoto, kijana wa Zanzibar ambaye alivuka maji kutoka visiwa vya karafuu hadi kwa walima alizeti Singida na kutangazwa katika mitaa ya Jangwani, Kariakoo, Dar es Salaam, jiji la maji chumvi. Faisal Salum alisajiliwa na Yanga Sport Club mnamo mwaka 2016 akiwa na umri wa miaka 18 akitokea klabu ya JKU ya Zanzibar. Faisal Salum amezaliwa Januari 11, 1998 huko Unguja, Zanzibar. Faisal hutumia mguu wa kulia. Takwimu za Faisal Salum akiwa na klabu ya Yanga Sport Club, amecheza michezo 142 na kufunga magoli 20 na asisti 40. Amecheza katika klabu ya Yanga Sport Club kuanzia Julai 2016 hadi Disemba 2022. Faisal Salum amefanikiwa kubeba ligi kuu Tanzania bara mara mbili na FA Cup mara mbili na ubingwa wa Mapinduzi Cup. Akiwa na Yanga Sport Club ameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa mara ya kwanza mwaka 2017 na kuwa kwenye kikosi bora cha msimu mara tatu. Takwimu za Faisal Salum akiwa na timu ya taifa ya Tanzania, amecheza michezo 20 na kufunga mabao matatu na assist 4. Na bao lake la kwanza alifunga timu ya taifa ya Tunisia. Hivi sasa Faisal Salum amejiunga na klabu ya Azam na klabu hiyo amefanikiwa kuifungia magoli 20 na assist 13 katika mashindano yote ligi kuu na CRDB Bank Cup. Makala hii imeandaliwa na Ayasi 48 na imesomwa na Sport Lady Anisha Daudi Mbaraka.